ambao ni wachezaji na viongozi wa Nyaishozi Sports Club ya wilaya ya Karagwe wakiongozwa na ndugu Paul Mbilingi na Majaliwa Saidi. Hilo jina za karibuni sana. Karibuni sana vijana wa Nyaishozi Sports Club, naambiwa hawa wamefuzu kuingia ligi daraja la pili baada ya kushika nafasi ya tatu kwa washindi wa mikoa. Karibuni sana. Wapo pia wageni.